Tetesi za ndani kabisa. Klabu ya Young Africans imealikwa kwenye ufunguzi wa moja ya viwanja vitakavyozinduliwa nchini Rwanda Juni 15, 2025. Rais wa Young Africans inasemekana amekubali mwaliko huo, ambapo Young Africans watacheza na Rayon Sports ya nchini humo siku ya tarehe 15 Juni 2025. Ikumbukwe hii ndio siku ambayo bodi ya ligi wameupangia mchezo ambao walishaweka wazi kuwa hawatocheza, na kuhakikishia hilo siku ya tarehe 13 Juni kikosi cha Young Africans kitasafiri kuelekea nchini Rwanda kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki na Rayon Sport. Mapema rais wa Rayon Sport Twagirayezu Tade alithibitisha kuwa Yanga ya Tanzania iko tayari kucheza nao kwenye uwanja wa Amahoro kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu. Twagirayezu amesema pia kuipeleka timu ya Rayon Sport katika uwanja wa Amahoro ni mojawapo ya tathmini ambayo waliifanya kama uongozi ili kuhakikisha msimu 2025-2026 unazaa matunda. Pia alifichua kuwa ili kuendelea kuongeza tija, kumekuwepo na mazungumzo kati ya Rayon Sport na rais wa Young Africans Sport Club Yanga Engineer Hersi Said, ambaye alieleza nia yake ya kucheza katika uwanja huo. Timu zote mbili zitacheza mechi mbili za kirafiki. Uwanja wa michezo wa Amahoro pia hujulikana kama uwanja wa taifa wa Amahoro. Ni uwanja wenye shughuli mbalimbali za kimichezo huko Gasabo, Kigali nchini Rwanda. Una uwezo wa kuhimili watu takriban 25,000. Ni uwanja mkubwa zaidi nchini Rwanda na huandaa mechi za mpira wa miguu, matamasha na hafla mbalimbali za umma. Vilabu vya mpira wa miguu kama Arme Patriotic na Rayon Sport vimepanga katika uwanja huo. Uwanja pia wakati mwingine hutumiwa kwa michezo ya rangi. Wakati wa mauaji ya kimbari ya Rwanda mnamo mwaka 1994 ulilindwa kwa muda wa Umoja wa Mataifa na kuhudumia hadi wakimbizi 12,000 haswa Watutsi. Tuachane na dondoo za kuhusu uwanja wa Amahoro ambao utazinduliwa rasmi na klabu ya Rayon Sports pamoja na klabu ya Yanga kutokea Tanzania. Ni kurudishe nyuma katika sakata hili la Simba na Yanga. Sakata la Simba kuzuiwa kufanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo dhidi ya Yanga ambayo ilikuwa ni Jumamosi Machi 8, 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam lilichukua sura mpya kufuatia uongozi wa timu hiyo kuamua timu yao isicheze mechi hiyo. Taarifa iliyotolewa na Simba Machi 8, 2025 saa 7 kasoro usiku ilifafanua kuwa uamuzi huo ulichukuliwa kwa vile kanuni zilikiukwa. Simba Sport Club ilisikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana dhidi ya timu yao kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Yanga, Simba ikiwa timu mgeni. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 45 ya kanuni za ligi kuu bara, timu mgeni ina haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mechi katika muda tarajiwa wa mchezo husika. Kwa makusudi, Simba ilinyimwa haki hiyo licha ya kufika uwanjani katika muda husika. Katika sintofahamu hiyo, Simba iliarifiwa na meneja wa uwanja kuwa hana maelekezo ya kuruhusu mazoezi kufanyika bila maelekezo ya kamishna wa mchezo. Pamoja na kamishna wa mchezo husika kufika, mabaunsa wa klabu ya Yanga walivamia msafara wa Simba huku wakiendelea na vurugu na wakizuia msafara wa Simba kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Jitihada za Simba kupata fumbuzi wa changamoto hiyo hazikuzaa matunda kwa zaidi ya masaa mawili kabla ya Simba kuondoka eneo la nje ya uwanja kwa sababu za kiusalama ambazo zilirekodiwa kwa ajili ya ushahidi. Kufuatia ukiukwaji huo wa taratibu za mchezo, Simba haikushiriki mchezo huo husika na haki zote zilihifadhiwa. Simba ilihimiza kuchukuliwa kwa hatua dhidi ya wahusika wote wa sakata hilo, ilifafanua taarifa hiyo ya Simba. Kanuni hiyo ya 17 kifungu cha 45 ilifafanua hivi: timu mgeni itafanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mechi katika muda tarajiwa wa mchezo husika. Sababu zozote za kukwamisha timu mgeni kukizi ipasavyo au kupata haki hii zitathibitishwa kwanza na kamishna wa mchezo. Simba ilienda uwanjani hapo saa 1 kamili usiku, muda ambao mchezo huo utachezwa kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini ilizuiwa
na wanaosemekana kuwa makomando wa Yanga na hivyo kulazimika kuondoka. Hatimaye Mei 5, 2025, taarifa kwa umma ilitoka kwenye barua ya klabu ya Yanga ikisomeka kuwa uongozi wa Young Africans Sport Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umepokea majibu kutoka Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Michezo CAS kuhusu kesi yetu namba CAS 2025/A/11298. CAS imeelekeza Young Africans Sport Club kurudi kwanza kwenye kamati za ndani za soka ili kushughulikia kesi yetu kabla ya kurudi kwao kwa ajili ya hatua za rufaa. Lakini kutokana na uonevu, uvunjwaji mkubwa wa kanuni na upendeleo wa dhahiri kwa baadhi ya timu unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka Tanzania, uongozi wa Young Africans Sport Club hauna imani na hauko tayari kupeleka shauri hilo kwenye mamlaka ambazo zinatenda dhuluma. Aidha, uongozi wa Young Africans Sport Club unapenda kuujulisha umma kuwa msimamo wa klabu yetu juu ya mchezo namba 184 wa ligi kuu msimu huu uko pale pale, kuwa hatutashiriki kwenye mchezo huo kwa namna yoyote ile. Wanayanga wote watakuwa tayari kuipambania haki yao kivyovyote vile ili kukomesha dhulma na uvunjwaji mkubwa wa kikanuni unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka kwa maslahi mapana ya maendeleo ya soka nchini. Imetolewa na kamati ya utendaji Young Africans Sport Club. Hata hivyo, mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Yansi Rafaeli alibainisha kuwa kwenye mtandao wake wa Instagram kwenye barua ambayo Yanga wameziandikia mamlaka za juu za serikali yenye kurasa 167 kuna malalamiko mengi juu ya utendaji hafifu wa bodi ya ligi chini ya TFF, kitu ambacho kimepelekea Yanga kukosa imani na utendaji wao na kuhisi kuona uonevu mkubwa sana. Lalamiko la kwanza, Yanga wanapinga vikali kitendo cha Simba kubebwa kwenye mechi yao dhidi ya Azam ambayo ilipangwa tarehe 26 Septemba 2024 New Amani Complex Zanzibar na Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Yanga wanadai goli la kwanza la Ateba mnamo dakika ya 14 na ni offside, lakini pia wanadai goli la pili la Ngoma dakika ya 47 ni offside. Tukio namba 2, Yanga wanalalamikia tukio la refa kutoa penati ya ajabu kwenye mechi ya Simba na Dodoma Jiji dakika ya 60, penati ambayo ilizaa goli pekee ambalo liliwapa ushindi Simba. Yanga wanadai mchezaji wa Dodoma Jiji aligusa mpira na sio mguu na Mohamed Hussein kama refa alivyotafsiri. Tukio la 3, Yanga wanalalamikia mechi ya Simba na Pamba Jiji Novemba 22, 2025. Dakika ya 77 Pamba walinyimwa goli halali pasipo sababu ya kueleweka na Simba alishinda mechi hiyo goli 1-0. Tukio la 4, Yanga wanalalamikia mechi ya Simba na Namungo juu ya kadi nyekundu ya Mkombozi.